wiki mbili mfululizo jiji la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake na Tanzania kwa ujumla imekuwa ikizizima kufuatia video mbalimbali zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii na ni video ambazo kwa ujumla hazina maadili katika taifa letu la Tanzania ambapo zilionekana videos za msanii wa kibongo anayefahamika kwa jina la Ambaruti akiwa faraga na mpenzi wake na video hizo zimesambaa katika mitandao mingi na watu mbalimbali walitoa maoni yao kufuatia kuonekana kwa video hizo ambazo Ambaruti alikuwa akiingiliwa kinyume na maumbile na mpenzi wake. Kuishia hapo tumeweza kumtafuta baba mzazi wa msanii Nescat Abubakar anayefahamika kwa jina la Ambaruti na baba huyo anafahamika kwa jina la Abubakar Abdul Milenga mkazi wa Boma Mbili Songea na ameibuka na kueleza mambo mazito yanayomhusu binti yake. Akizungumza na gazeti la Amani linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers, baba wa Ambaruti alisema kuwa anaumia sana kwa kile kilichomtokea mwanae huyo hadi kufikia hatua ya kusambaa kwa picha zake chafu ambazo mpaka sasa hajui ni kitu gani kilichompata mpaka kuamua kufanya hivyo kutokana na jinsi alivyomlea kwenye maadili ya dini. Baba huyo alifunguka kuwa kinachomuumiza zaidi yeye ni kiongozi wa msikiti wa Boma Mbili na hakuna ambaye amjui Sheikh Abubakar. Na pia anafundisha madrasa kijijini pale. Hivyo kusambaa kwa picha hizo kumemwathiri kwa kiasi ambacho anashindwa hata kutembea mtaani. Sheikh Abubakar alifunguka zaidi na kusema kuwa Ambaruti amezaliwa mwaka 1987 akiwa na ndugu zake watatu waliozaliwa pamoja lakini kwa bahati mbaya mama yao mzazi alifariki mwaka 1993. Basi baada ya kufa mama yake nikaniachia watoto hao watatu mwaka 93 alifariki tarehe 25 mwezi wa 3 ndiye alifariki. Basi nililea kwa shida watoto hao na nikaanza kuwafundisha maisha ya kusoma Qur'an na hali ya kufundisha mwenyewe. Lakini mtazamaji, ambacho haujawahi kujua zaidi ni kwamba Ambaruti aliwahi kuolewa. Baba huyo alieleza kuwa binti yake huyo alipendana na kijana aliitwa Ali Rajabu ambaye alifunga naye ndoa mwaka 2009 nyumbani kwake na wakaishi kijijini hapo kisha wakahamia na mume wake jijini Dar na kubahatika kupata watoto wawili wa kike na wa kiume. Lakini mwaka 2015 baba huyo alipokea taarifa za kuwa mwanae ameachana na mumewe na kila mtu anakaa kivyake. Akajaribu kuwasuluhisha lakini ikashindikana. Hivyo akaona hakuna namna nyingine zaidi ya kuweza kuwapatanisha. Mzee Abubakar anasema hivi, kila siku swala zangu ilikuwa ni kwa mtoto wangu ili arudiane na mumewe walee watoto wao kwani ni wadogo sana. Na kila wakati nilikuwa nikipokea mashtaka na wasuluhisha lakini haikuwezekana, wakaachana. Mara ndio nikasikia hili tena la picha chafu. Baba huyo aliendelea mbele zaidi na kufunguka kuwa anatamani sana kufunga safari hadi Dar kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mtoto wake lakini kutokana na hali duni hawezi kuja na pia ana matatizo ya kifamilia. Tatizo maisha ina ngumu. Ningekuwa na maisha mazuri nikishafika kwa salama. Kini hali yangu si nzuri na umri wangu mzeeka sana na umri miaka 79. Kufanya mazungumzo na baba wa Ambaruti, pia tuliweza kufanya mazungumzo na kaka wa bwana wa Ambaruti ambaye anafahamika kwa jina la Ahmed Bakari na kusema kuwa yeye ajui la kufanya ili kuwasaidia mdogo wake pamoja na mpenzi wake. Hapo unaponiona nimechanganyikiwa, sijui la kufanya kabisa. Familia yetu ni duni mno, bondi ya dhamana waliopewa ni kubwa na kila unayemwambia anaonekana kukwepa suala hilo. Na pia Amba na mwenzake ni wagonjwa, walikuwa wanatumia dawa kwa muda mrefu, ndio wamemaliza hivi karibuni na sijui hata huko jela inakuwaje jamani, alisema kaka huyo huku akitokwa na machozi. Kwa upande wake mama mwenye nyumba wa Ambaruti anajulikana kwa jina la Mama Zena alisema kuwa amempangisha Ambaruti na mpenzi wake lakini hawakuwahi hata siku moja kumvunjia heshima. Mama huyo alisema kuwa Ambaruti ni mtu mstaarabu na anaongea na kila mtu. Hivyo hata yeye alishangaa kuona zile picha mtandaoni. Naye mjumbe wa serikali za mtaa wa Kiburugwa Kasim Mohamed naye alisema kuwa tangu wampokee Ambaruti na mpenzi wake hawajawahi kupokea shtaka lolote la kumvunjia mtu heshima au ugomvi. Hivyo hata yeye alishangazwa sana na kitendo cha kuona picha hizo. Mtazamaji, kama ulivyomsikia baba mzazi wa Ambaruti, yeye kama mzazi ameonyesha ni kwa jinsi gani
ameumizwa na kitendo ambacho amekifanya binti yake, lakini ameweza kumwombea msamaha kwa mheshimiwa Paul Makonda ili aweze kumpa nafasi.